maoni ya wananchi na umma wa Tanzania ndio zao na ngao kuu ya dira ya nchi yetu. Dira hii sio ya viongozi peke yake, sio ya wanasiasa peke yake au kundi la watu fulani pekee. Naomba kusisitiza kwa mara nyingine, dira ni ya Watanzania wote, iwe wa mjini au vijijini, iwe wakulima, iwe vijana, iwe wazee, wafanyakazi, hata wafanyabiashara. Hivyo basi ni muhimu makundi yao yote kwa namna moja au nyingine kuhusishwa kwenye kutoa maoni, ili dira iwe shirikishi na kuhusisha kila mtu ili aweze kuimiliki na kuona naye anahusika na dira hiyo. Imekuwa bahati leo tuko hapa Mwanza kwa sababu tarehe 26, sijui wangapi watakumbuka au walikuwepo, mwezi Machi mwaka 1999, hapa hapa Mwanza katika uwanja wa Nyamagana kulifanyika mjadala au naweza tukasema kongamano kwa wakati huo la maendeleo. Wakati huo inaandaliwa dira sasa ya 2025. Imekuwa bahati sasa miaka 25 baadaye tunarudi tena. Lengo ni nini? Kwanza, kama nilivyosema, kuelimishana. Pili, kuweka uelewa unaofanana. Haiwezekani serikali inaongea kitu alafu huku chini wadau ambao ni wananchi na sekta mbalimbali hawaelewi. Kwa ni muhimu kujadiliana na kuweka uelewa unaofanana kuhusu maendeleo na namna gani tunataka kuendelea mbele. Tatu, kuonyesha wajibu wa kila mtu, wakiwemo wananchi ambao ndio wamiliki wa dira kama nilivyosema. Lakini mwisho, kuwapa wananchi ile ari ya kushiriki na kuwa nayo na kuibeba dira ya kwao ambayo ni ya maendeleo yao. Hivyo tumerudi tena miaka 25 baadaye jijini Mwanza kwa majadiliano hayo, kwa kongamano la kwanza kama nilivyoeleza. Katika maandalizi ya dira 2050, tumeona wananchi wakizungumza jinsi ambavyo mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ni muhimu sana kuzingatiwa. Ni lazima yawe kati ya mipango yetu. Kuna changamoto kwamba mnapopanga kuna baadhi ya vitu vinaingilia katikati. Na vitu vingine ni vitu tunaweza tukasema vya kawaida kabisa. Kwa mfano, katika kipindi hicho cha nyuma tumepata changamoto ya mambo ambayo katika dira hii inayokuja lazima tuangalie vizuri. Na mojawapo ni mabadiliko ya tabia nchi. Tunafahamu vizuri ni namna gani kwa vipindi tofauti mafuriko yameharibu miundombinu. Kwa hiyo yamerudisha nyuma jitihada za serikali za kujenga miundombinu. Lakini kunapokuweko na mvua nyingi kwa mfano, mafuriko, kunakuwa pia na mripuko wa magonjwa. Inamaanisha kwamba mifumo yetu ya afya inaelemewa. Na kama tutakumbuka miaka hivi karibuni tu, dunia na nchi yetu tulipata athari kubwa ya ugonjwa wa uviko 19. Tulipata athari za ndani, lakini athari zinazotokana na jinsi ugonjwa huu ulivyopiga nchi za nje. Kwa hiyo hiyo iliturudisha nyuma, na imeturudisha nyuma kiasi cha kutosha. Imesababisha sasa zile rasilimali fedha na rasilimali watu ambazo zingetumika kutoa msukumo katika utekelezaji wa dira, sasa tulizielekeza katika hizo dharura zilizotokea. Na ndio sababu baada ya uviko 19, mataifa yalipokuja pamoja na kutaka ushirikiano na hata kutoa misaada kwa nchi mbalimbali, sisi hapa Tanzania tulipopata msaada ule ulikwenda moja kwa moja kwenye sekta ya jamii. Tunafahamu vizuri ujenzi wa madarasa, kuimarisha mifumo ya afya na kadhalika. Hata sasa hivi tunavyozungumza au hata ukiwa nyumbani unaweza kutoa maoni yako, na moja ya njia naomba niwasomee ambazo ziko hapa. Unaweza ukapiga namba ifuatayo kwenye simu yoyote, iwe ni ile mnaita simu janja au nini wanasema kitochi kiswaswadu, kwa namba ifuatayo: *152*000#. Naomba nirejee: *152*000#. Ukiingia kwenye menyu hiyo itakuonyesha namna, kwa lugha rahisi ya Kiswahili, namna ya kutoa maoni yako.
na menyu hiyo imerahisishwa kwa mtu yoyote mwenye elimu ya aina kiwango chochote aweze kutoa maoni yake, yeye naye aweze kushiriki kama Mtanzania kutoa maoni na mawazo yake ya namna nzuri ya kutoa mawazo ili kuchangia kwenye dira. Lakini pia unaweza kwenda kwenye tovuti ifuatayo www.dira2050portal, kwa maana ya portal.planning, kwa maana ya planning.go.tz. Na yenyewe ukiingia kwenye tovuti hii unaweza, inakuongoza namna nzuri ya kutoa maoni yako. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.